Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi. Ya mchakato wa kupandisha kubadilisha hadhi maeneo haya matatu kwa maana ya hifadhi ya taifa ya Nyerere, hifadhi ya taifa Mto Ugala na hifadhi ya taifa Kigosi, Tanzania itafikisha hifadhi za taifa 22. Lakini pia tukichanganya na marine parks mbili, ile ya Mafia Ruvuma Estuary Marine Park pamoja na ile ya Mafia kule, tukichanganya na hii ya Mnazi Bay, tutakuwa nazo jumla parks zipatazo 24. Na hivyo Tanzania itakuwa ndio nchi yenye hifadhi nyingi zaidi hapa barani Afrika. Kwa sasa kuna nchi ya Kenya ambayo ina hifadhi 23, ukichanganya hifadhi za nchi kavu na hifadhi za kwenye maji, lakini Tanzania tulikuwa nazo hizo 16. Baada ya kupandisha na kubadilisha hadhi maeneo yote haya, sasa Tanzania tutakuwa tuna hifadhi 24. Maana yake kubwa ni kwamba hii itakuwa ni selling point ya muhimu sana, kwamba sisi ni nchi yenye hifadhi nyingi. Kwa hiyo kiuhifadhi itatupa credits, lakini pia kibiashara itatupa credit kwa sababu ni selling point. Kwenye marketing kuna punchline. Kwa hivyo tukisema kwamba sisi tuna nyingi zaidi kuliko wengine, tunaonekana sisi ni vinara na hivyo ni bora zaidi kuliko wengine. Na hivyo itatusaidia kuuza kirahisi zaidi. Na nukta yangu ya mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa mwongozo ambao amekuwa akiutoa kutuwezesha kufikia hatua hii. Kwetu sisi wa hifadhi, hii ni hatua kubwa na nyeti, na hizi hifadhi za taifa sio tu zitasaidia kupata mapato, lakini zinaweka mustakabali mwema wa maisha ya watu wetu. Nchi yetu imekuwa degraded kwa kiasi kikubwa, eneo la malisho ya mifugo limeharibika kwa zaidi ya 31%, kiasi cha mvua kimepungua sana, na sababu ni hii encroachment ya wananchi kwenye maeneo yaliyohifadhiwa. Na hii ilikuwa inatishia kuleta njaa miongoni mwa watu wetu ambao sisi waheshimiwa wabunge tunawatetea hapa kila siku. Sasa hatua hizi anazochukua Mheshimiwa Rais za kumaliza migogoro, lakini pia kubadilisha hadhi baadhi ya maeneo ili kuyahifadhi vizuri zaidi, ili kuyapa ulinzi mkubwa zaidi, ili kuweza kuyatumia kibiashara zaidi, kwa kweli ni hatua ambazo zitaandika jina la Mheshimiwa Rais Magufuli kwa wino wa dhahabu kwa vizazi na vizazi vijavyo. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.